Na bila shaka basi mtazamaji, unafahamu kwamba Martha Karua pamoja na Sabina Chege wamekuwa katika kaunti ya Kisumu kitazama hapo picha maridadi zaidi, na jambo ambalo limeshtua wengi zaidi ni kwamba mkewe kinara wa ODM Ida Odinga ameweza kuinua mikono yao wawili na kusema kwamba hawa ndio deputy president mmoja wao atatokea pale, akimtaja Charity Ngilu ambaye kidogo hakufika kwa sababu ya zisizoweza kuepukika. Of course alikuwa kwa shughuli mzima ya inua ama shughuli mzima ya wanawake katika kaunti ya Kisumu, ambapo pia aliyehudhuria ni gavana wa kaunti ya Kisumu Anyang Nyong'o, na kisha baadaye waliweza kuhudhuria viongozi mbalimbali pale ukimcheki Oroni pamoja na viongozi wengine wengi, ambapo Martha Karua amewarai wakazi wa mji wa Kisumu waweze kumpigia kinara wa ODM. Ndio baadhi ya maswala ambayo yamekuwa kitukia siku ya leo kiwe empower pale kina mama. And of course taarifa zaidi zitakuwa zinafuatia. Hakikisha unatazama video zetu za awali, utasikiza hotuba yake kinara wa NAK Martha Karua. Tafadhali subscribe tukuona.